wira uria urutaga ngai no yoga kuriha amen amen yakopo irimo irimo kashalala kamechoka sana tulikuwa chache leo to hole lile twagire se mwage to holire na mahiga ta Stefano muka mukenu mamukenu mane mukenu magana mutikijikagiria kanyamu tijikagiria kanyamu hago elimo shalala. Dukareke jete rere muno, you are so blessed my sister. Amen. Akitha ustima akiza akitha stima ditima gani na stima ikooni lea nitumie so alikuwa ananitisha so na mimi naambia watu wanunulie maziwa na yeye alikuwa anasema nimtumie so leo sina pesa ya kupeana kwa msoto jana niliwaona buru akiwewe ni mrembo mama thank you ulitusalimia nyabox hey kabaga itu bambo. Lea usijari, asante hii taje. Eh? Nie taje raga kule hera kiheo mami. Hmm? Nie taje, tajirira. Tajirira, nako hera kiheo. Chukua namba yangu wapo. Wapi wairimu. Aki sinyi muna penda wairimu. Muna nuzaga wairimu wako wapi na munuliagi unga. Muna nimi na jiwaga tu na ee huku. Alafu muna goja apalare kidogo hivi. Museme, nono lea atiga neirio. Muna lea akahu nyokiria zikoisi. Mwuragi, no, ilimu mwuragi lirieku. Mwuragi liriria. Tasa nyamboke poa sana groen. Hai, hai, lea. Eh, hapo kwa gate. Nitumie thao, mimi staki so. Nik. Iguwe dole majetiri ebia. Kairana besa. Mama lea poa sana. Acha hizo. Simu nitumie kasoso na hii namba yangu hapa. Kafa kumuho ya doa TikTok. Todoka, detu wa mwega kaka kumuho ya kukaka kila hali. No mwanu maga. Daki ile itakohoya mudu na du ta ni dioka kohoya ni no muranuma riu thaisi ri hey hey kanete nya bura bitu kikikei no gona nini mambo uko smart sana niliwaona buruni msalimia sawa salimia huyu my sister huyu anaitwa Nyamu. Hello guys niko kahigada ga kore ya gwitu niko wapi namba yangu ndio hiyo hapo 0727 819 1090 ndio namba yangu hapo mujikagirie kanyamu gogo atire ato TikTok ni mahe ya kanyamu hoyi. Tuonyeshe, tunakaa, smart, tuonyeshe, tunakaa. Huu ni Nyambu. Hi guys. Hi guys, nata naba ni kutumie. I love her dancing movies. Ya, nani Nyambu wetu ama Nyambu my ex. Nyambu kama wale tuuna kama uga kama. Nyambu kama wale tuuna kama. Uga ati my ex. Kupa unajua kekoyo siki siye. Mimi ni Musa apiri. Tu mana tutamaki turategete hali ya luiru. Baidea turaye kutaka tutamaki na nituwa luga. Kikuyu, thank you for the losses. Haya, inerusi ni ya haigana gayu mwadhani. Adua gini maa haigana haigana ugu gini yeta giri taikoni. Adua gini kumine eni mimi iti ya kutu. Adua ni higi. Kaga nani higi. Kaka naona nainda heo kamau. Kamau tareke goire. Dea tura huku itaho ya gado na dururu. Gira gadeo magia na wairimu. Lutre ugire deo kaka jagete zoni. Zoni ugu jagete zoni. Siha igoti sasi ya mudhuri. Goka kaka napa kwa lizo 727-819-1090. Maka na mere mere igana igana igana. Togole wairimu motu. Dea kaka zoni fiyo. Huku kuhoya. Galumone ado ikomi. Ado atano maka ahe. Maisha maka dhonga. Unakunywa nini. Nakunywa chai. Tufia. Si mnajua chai mshena inatakaga chai ya kikombe. Akona bwana ama bado. Nyabuke tu yokuendelea kwa TikTok kuto dole ule. Kani uko dinoyo? Kinge wa nyadara, mmoja kale mwa halu. Itatosh mambo naona uko area. Ni mdo wako enda hana, mamutali mnajua kali crop yako ni mawalu. Tayari tutalimu. Kashi kropu ya kwa simu tap tap. Adole ama gwile tie nasha hile madhi. Nani kuhu ya na mwole ya do 50. Hai say hi to Nyambu. Nwa gengi ni Samueli Jorobe. Nenda amitika. Ni umuwe? Di umuwe. Baithi Nyambu kwa tali boyfriend. Dire mwoto. Niki. Kali dhiri uliko uli hawa gomi. Nikola sistaku anabona. Nikola mfaji kazi anabona. Nikola wairimu anabona. Ni mimi. Godness. Ni nini wasichana
Ah, ugo tiwe kama ni hikai. Nye, desi, go by sister, si go by ilimu wa sika. Mwede tu wame, tu ikareta ukoto iduwa geto. Hii. Gai, rudhu thegi, rudhu jau. Kwa kujio kako mwaya no mwaya, aga siya mtu siya wa ilimu. 0727-8199, jikiri ikanya mwahau. Mwana daka ahu, tadeo kakao kukamu wa rilie thegi. Mwambie atafute mukisi wa US. Nego diyu, kai. Mugithi wa elulaya, wa USA. Mi ni kukiri nyaga county. Yuko ikakiri nyaga? No, mwenye mwole madhaga muzere baiko. Na bangu ni 0727-8199. Diyo kaha kamo ila muhewa ili mothafuni. Ando ikomi makalumana. Ando watano makahe. Tuka dhoga. Tukaendelea. Kuna wale watu wanatupenda. Kuna wale watu wanaweza sikia wa ili mu amekosa unga wakope. Kuna wale hata wezu tupea hata nini. Wanatuchukia. Rakana ka no ka dirikane ta takori kana no ka dirikane taren baby taren ebu sema jina yako ingine basi nipe nimependa sizi yako Nyandaro kashukuru kwa Nyandaro ni mwalu umepata bwana wa Nyandaro sawa endo kula waruma kwa kizambo tu anakana kitu kama waru mko ika Nyandaro tap tap guys tap tap tukule mshana kidogo uwezi kuja kunifanyia hivyo na niko TikTok live. Sorry. Either muolewe ama munizimie makerere. Tap tap guys. Continue tapping. Si mutap na mwoge mtusalimie. Tap tap guys. Munaenda mkiteremuka mkisikia zina chai na peana. Hii mjue na peana ka chai mara moja. Leo nilikuona bus station with the other two women waiting for Uber. Kai sasa wewe na wewe unakuja kubia bia ulio na bus station. Bus station inabisi naita. Oh, tu magaveira, kule kwa comfort homes ni kwetu korago. Dali dikana. Guys, tap tap. Teko madhaitha. Continue tapping. Ya butia komadhaitha. To muthuri wenda uko hikia kuna tawa. Uti muthuri wanja ndaro gana yako wenda. Wati dokiwa tap tap tap. Ago thoka na ina ida ni akura. Ru menye ni niwe kiwe behave sawa. Chai ya wageni iko pande gani? Ah, Peter Tosh mapo Peter kwanza tajikiria kanya moho ni ugirile muno. Hai le hapo sana. Hello pato, hi. Mudu anakwenda ni akwenda ni akukutora kwa onya ndaro wako wakili. Ndugeti dawe kata sosole uga gato. Mudu kia maudu. Naye nakupenda bure asante sana Esther. Esther. Esther Kim. Uti mudu uko hagiri. Wapi mimo? Mimo amelala. Mimi nimekuja kumtafutia nini sabuni hapa apate kasho asubuhi. Shapata sabuni mune ya kwa mire haifu donile mutidamo kiyulia wa hirimuweko hirimu soke muke mojikirie mahiga haa lile mwanyano laga lile mwanyano lile no na nile kede mwanyano hatu ikire strong daisi hii ona mugejaba kuhu itale guo ngemaka ona mugenya neka kuhu daisi hatu ikire strong Tabita kurone hinyaga kwa hani meto gale haka silaiti kamwe kamo gata. Tha isi ginyadi buroka kama hudu. Tarumana wane digoko buroku oi karoha uone gaya keda azima. Wairimu atale areko hiki toka uga. Neiso ke dhuza siyo kaike ora gao ni. Neiso ke thank you muno. Thank you. Namba yangu 0727-8199. Munipe mia biri. Munishabagia kama naobaga na wairimu. Sasa muko free kunishabagia. Lakini wale washabagia mtu wa wampeagi. Sawa, haile ya, poa sana. Haika waka mwadho wa tatu ile kuku. Nani yeda kila gero dewe. Kama kadalu miro, nadia hodhi tagia na wairimu. Diyale hako ni TikTok, Facebook dele haka, YouTube dele haka, nadalu mago, nadia tagia megoda nake. Lu diyo kakaga mwela, 0727-8199. Mwule hile wairimu wifi, mwule wairimu gima, wairimu wakule lwa padi, nehodhi la padi, wairimu wakule lwa ilia. Nisa watumadogo. Jagete thoni ugusia kwa sigoti. Kwa sana ya dhukiri ya chaja. Mudo mwamugole ya chaja. Ndiyo kaga mwela haginya muka uga. Ni chaja ya mechwa ni kura. Lea muka binya wilo lewa hili akora gona guu. O mwile tuwa wela haa. Nye dea hulo kona TV. Kwa guu niye mwile tuwa hili mu. Nye dea hulo kore akora gwa dike hilo.
mudire kana wira muhuthu uyo aruta wira gukutaki ni ndi no no cio mo baluya no no ra kuhere ile tv ameonara hakuhi aki bona una tukaribia ga tv hivyo si itakuharibu macho oi gwa mwili tu awira wa imu ni arigago ni arihago Patrick thank you ni arihago muisho ndihe nyumba mwili tu arihiro na roho mbaru yeta arigwa giku nake okire na thani yake kugo nake ni arigangi maku dina mpesa ni le kimashu na ne pacha tikete yirele goku ani monu maga ha na udeda akomenya akwiraga kwira riuri no me alidokire mutare ifurani andikagiri kanya modola manye dete na bako 0727819109 udawire di wosoya ko bisana na adwara takwa ne akwa dina mpesa ni le kimashu kafa kuyalia yes wili muda kahuta na toginya ndimwitete haha tidi ndingiwa irimo katuheo asa wagutuhe ne gutuhe na irimo etoro muno ndine ndimwitu aliki yewira uratha kana gikara mama mamu anumire no nake ngai kana leke mwatha ni njage kumeria gatufia taga wako no ni marahe 727-819-90 Esther baumbachi Esther jikia kedu Esther darumirwa te hothegia na wairimu girumu adi hothegia nake ndiuma rukuma hinde yo ndiokaga ngera rata aria manju riu hei wairimu thabuni hei mutu murihira wifi ndaithe ikuriha muiritu wa wira ndiokaga ngahoya ndu kujagite thoni Esther tru thai cici ha ha thoni ha ha agokira kore iria kiroko 0727-819-90 Jiholeto ni hinya wanga itago sono kwa mimi labda ni kuchumia tu salamu. Ni sawa maiki salamu ni poa. Unaizumu kama. Unaizumu. Marahe, thank you, Karo. Ole, nilikuwa nakufule. Nakufanisha na ule demo wa Kanyanya movie. Ni mimi, ndi ndio nyambokewa kwa Kanyanya. Tuombe pesa nitakuwa hapo kwa. Kanyanya movie, ebu tuombe. Ka your brother ulia mutongu utatumaga kindu athia ka mi kuria mi agwatuka ha wairimo wairimo ni njoe kire ari aga na kire nyua na ndingisonoka sanga na mudu amupostete na ku ka menya dia dite roi maithika aba ucokie kuria kiu ha wiguru dia yo sokeria esta take makagata kire kuhika hikite nano ni ndira yahania datuma siairia eni 0727 Esther jikiria kindu ukanyira sa iyo jikirie 2781999 naitira tu moko iri moiri mudari thimu thimu iri muhoya atiro ni nie jikaraga nake kugu ni nie ndira iki nega gutumira kindu kesho ja najua utatuma mama Esther Baumbach najua utatuma nega thalire Esther girumo ri ngarumago mwana e muhundu mwana we muiritu awira taikara we Esther ngoni muiritu wako ne deikara the kuhuruka kuona tv ni wirore rutagira wairimu ucio ona dali hago nyinge ari hago mugwanja ni hindi ahuruka aronera tv hau ande wana gukuruguru riu nake ri mwikirire gim thani yake hau kani ya mudu anu madire mubrokaga mambo mtu wangu poa sana tudoti kuika hikite no ni ndire yahania stage ucio ndo kanjikiria kanya muchukua namba yangu na mudu ina kiorio kiorie na mutigacugire ngwi udi sister yangu anaitwa Nyambu ni ona dire Dalia isio you know ya Esther najua najua niwe nidutaga bira na utageririe matigia menyire naona ulikuwa kisere ni huwezi oh by the way kama nilikuwa job huko Esther najua ndo wali yato ni macho kikomenya timato ho daragia wira wa mwana uti muhuthu God bless you, mama. Na dika mshokia kisha gidiyo kaka haga mwira hei. 0727-819-90. Tizi ikiri yonji na wairimu. Iti ikiri yomwale wanyi na kaa brother yake. Ona wairimu tu wala ikiri yon. Nile ya kimu nyapo kewasera kemasu majina ya mpesa. Mwana okere ya kole ke. Wairimu do gile tu wako ni mwana wa public. Ni mwana wa adhirika. Utikule hatona maki. Leo meo. Peace, poor, you look pretty. Thank you. Ati neo kia zeta hii, poor. Mare siya ni tolete mani yoro. Gai, woi, di tolete ini yoro. Kaka nega dhudo.
Na ni kugeta thank you iko sawa kabisa ndio ni mashagi thank you. Yeni atire Esther kayule wa gukure gwa kamuthoita kumugweta ni atura ku ure oragio nu na tiyo irimo ikara na kena no ciana cia kethagira mutu. Ni ga duka. Ne ni ka duka. Gaduga. Dina nyita ure wa ufungua studio na wewe mama. Studio gani tena studio ina gani? Mahoro kana mwambie sikue. Kusana na TV juu ya macho. Agnes, adimo monolea. Amen, amen. God bless you, mama. Amen, amen, amen. Sasa lea good job. Umutijikirie kanyamu. Fifth, tena higa na hau. Na umutijikirie. Kwa hivyo wako la hivyo ya kiroko. Adio kaka hao wiki. O wiki, o wiki. Lutile adila waka akorela. Nye deo gile lukorela. Maitholi makuwa negale la siya na ikiyoboka. Tukitika na nela wea poti. Mete tuwa USA magasele. Hito negale la makiyoboka. Maigirande ya koto tika adhiyama kwa mudu wakati kibi yake. Maitholi maumage nehi. Make siya make hika. Jema heana. Luha udere. Mimukeo meneli yake hiko ine. Maumage ne mamudu hiyo. Kwa nako propose la jodie. Bebe yu mare mige mwone kiarage ikiri u. No kulela lila hati koka kulela. No. Job sasa po asana. We hangi ya fiyo. Eni, tado tuko hika hike. I love this girl. Tu makitu. Eni, jikiri hike doa. Nija gete edhon. 0727-8199. Dera kolio na edhoni edhoni. Mia kaire gire te diara gia. Gamu ikagiri eto video. Ah, oh, neti eto horazi mo. Gamu ikagiri eto video. Tuwekato wairi mo. Edra gira. Duda wa hema. Dia hoya gona ki in fact dia doka kuga hey ndu ndu kaga gauga hey nimekuona samo ya Esther bampaji ya huku oro wako niyo huku ejo Esther ushunye gaike da funi eko wairi mo irimo ni akomire kenuthia wairi mo etor text make sure jioni nunue sapa leya acha nifanye jo sawa sawa mama asanti baadaye mutijikeria kedu. Doni si athiri re kuma mwanuma kure mwanuma mwajira ikikukaka kwa mudu kire kinjira kaitia mugaku ni kahalu ta broka ga ndudokira ngama broka thaisi ndingo broku ona ngenu mahau ndingo broku eh o maito kenyata ndingo broku sawa ndingo broku mudu acha kujali. Daluma na gai, adabroka gai umesema umeenda job. Hapo ndio. Nasema uni inbox kufungua studio together. Oh, chukua namba yangu wapo. Oh, na bewe yako hau. Tukualia. Usijari, nipatia life. Gai, ye, niko kusalimia, niko kusalimia. Ye, poa sana kinodhia. Wairimoni yako mili. Jiri ukaka haa, kamo ila hai, dhafuni yato wairimo ya haa. Onyo na nyomo kuga hako hotegia na hake otuko. Ehe, demu itagite dhafuni ya toro. Todo ilimo wanda menyaga mkane ulu miruo, kane ya menyaga kane ya te. Nole ule kafamudu wakalumuwa, he? Aeto. Kane ya te? Inima, nima. Ukalumuwa uhune, te dalumago de dazeli. Kai mamanya nolire ya wanyabu wetu kazake nao. Urakola keme esiji, kai, kirolo tamogo wanogo. Natiko hiko hiki tenawe oleha ni. Wazi ulili ukaigwa tawite etu wamaayi. Uwe kafokikiri na mudhuli ya kudufuwe haa goro wakule, babe, it's well. Kinya hitio kinya utri mutuli wa joko faka anyo mireli. Tutika asape nake. Nuka waka yu nipati ya mutulire. Deo mirie. Sae mimi siyezi towa machozi nilie. Mimi. Siyezi. Siyezi onafai. Sawa. Ndiyo netu kai galu magawo mamwada. Ina ole hato maa numu andali odora minyaro kila kajwa. Asana kwe na wifi. Utaza isine adho kiri ya charger. Tadu watura ya thimu hake mwaki ni ucharger dali. Kwa ni mwuli ya chako wakti nyamboke. Ni kama sikuizi inoro onyesha gizo nini sana. Pastor Anne. Dikushi tutuyo na nagiyo mono ni matigire kutulehe mono. Namba angu ni 0727-81-1990. 0727-81-1990. Ado medete maudu maige na bara nyige. No. Ukikiria mudu ihiga. Ukamenyaga. Niru wano wakoda rohe ya nile kwa baro uziri mwelega. Gerere la kuma hauda dake la mura gosio.
daugira di gihota kwira mundu we mwega nditagwo lea ndito cio rairua ri tiguo we mwega ni ninjikana na wairimu na ninde mutaithagia we mwega riu ri ni nimenya kiria rara ndingihota kumutariria muri nyuothe kuna chai ya manilale ndito we don't serve tea. Lea hii imagine account yangu ili baniwa with no reason. Kai, shiro kwa nini? Kawe kiria te pasi nayo, no mwenye account ni ekiripoto wa hii. Eko hewani, nimo igwa. Gihea na horo wako kwa baro uthi wa thayo. Ani kuru wano wako wa lule ginyanda isi modu wa dakuru igwa. No da gire di kiwa haka umwela atiri ure. Ugo mwono nali, nini guo tigo. Ehi, moda kuwa hodhi dhegia na kene guo. Ujali tunakupenda. Ya, ninajua niko na marafiki tunakupenda. Siwa na kuchuke. Eni, onotage kia duwane ya duwane matikumene ya marakumene. Inifati ona adhoni si ikihe negeza shikona atukira adhimole. Watu wana hawa kutaka. Hawa taki kuambiwa ukweli. Kana kiri dikere mire muse. Dato ishikai. Dato ikirura. Nauga nini daithagi ya wairi mu. Ikirura. Rani gestek. Ona modu wete bise yake hawa kamo post. Nguwa kamenya. Tagolea wasera wake masu. Tiko hika hiki teno mi itere ya hanyia. Katanare wa ili muadhea ya wasa mena kera kuka mugudharisa kwa mupost. Unda the saja, we love you. Endele kufanya kazi ya Mungu, asante sana. Amwe makiki ya moiga. Kwa ili muna shoka kisa hii. Kwa ni unoketu ya niwe munu. Ate mutuwale kuwa mumu taithagili ya kwa o. Nimo gini ora baira olada na corona wa irimo ando ma gesire gi tatwe na bia magatura mesire gi ri kuhoyo teithio de karona wa irimo na doni marahoyo teithio marakuna tondu ritwa ri iguru na tutire na besha no ritwa ri tuli iguru muno ando ma konaga ta mwisawa ija mutenyo mo gi mori wa irimo kale ku mori kande mori kite wira guko nenyu mutira mu kijagithia thayo tutumire tutaithie mare ndo teithio ndo wao ta to marona tuisawa I don't know ine kustrago. I love you, girl, and I'm going to kazi ya Mungu. Chuk message sawa, asante, ntangalia. Nemo iguo, hati ya liha hodho. Kwetekera ona kulumo uwoode, ulumo ulumo ini ukule. Social media ulumo ulumo na wedere. No, na anida actu ikire strong. Kiri ya higa. Andi keko broku. Ato kata gima tigira agai. Gima tigira agai, gira agai ya lewe bara isi. Nake ngai agoka guturathima niuna hoya by the way hoya ga ngai wairi mokagia na muciye wake hoya ga ngai wairi mokaligire na muciye wake na muthuri ukamwenda nigyo ndoragia tiriri wairi meko ni guthuka monake ri kai mundu atarakinoga mundu ngio mundu athukumage nake no no ukoro ni wanoga umuherie maisha ini maku but no urakora mwaka ni wathire no ngitwi nake Mugimenya ora irimo kona hard time taru muthi tu makanitha ngumweta 50 ya hothe tokinya tondu hauja hauma na gatuka katengera nduka ine takurahia afu jabesa irie nigetha dakahothe cio the ruda korera nyithite makoini na muri aniki atini cenji kuhoyaga o dakahothe 50 yo dagatuke ne yathira love you lea santi sana Maria ti hahothu mudu kenda kuigwa rwano rwakwa na macharges makwa athi kwa baruthi e iguire wega kure tumanite na irimo na mwana wakwa keke no ka ku di explain that you the good tire jikiri kedu 0727819090 to korana giri giri kiro kwa maisha magathonga ni bibu anasikia ni maigwe no ciana irimo ni akaumira kuria ngai yendaga wasawa Kuigai wa matuda. 0727-81-1990. Hii namba yangu wapa ndiyo hii. Ata ukinunulia wa ilimu pade ni sawa. Saidia wa ilimu mpaka dakika ya mwisho maripo ni kwa Mungu. Amen. Na mimi ni kisota ya riza. Muna kubali na kuja hapa na wambia. Nunulia wa ilimu pade. Nipia ya wifi. Muna jua starehe zake ni za kukatu. Lakini chenye najua wa ilimu ni toto wa baraka. Mi kuwacha wa ilimu inaweza kuwa nimefanya kazi ya bure tu ya miaka yote nimekana. Inaweza kuwa tu nimeona gituka da taruta wira watu. So, nikikuja hapa, nikipeana namba yangu. Hata kama ni watu watano wanajitolea, tunasukuma maisha. You never know about tomorrow. Toko wana nithi kutu rataraha wa ilimu nake yubukire ya thiru haya. Nidi urumuligo wake ujihere. Tadundi hoya gaga ya gathi ya tu. Raka umagoku wakatulewe. Gati ya umagoku wakithi kuhunyuka.
alafu kule ndo magwa katiri ati irimu ni agiye mwana ona nyu muciragia ara okay inyu mugwa kwa irimu ni agiye mwana to ni mukiuga ko ni mukiuga ni wega ni sawa asi yarari muligo cio ningi ni wanyamboke thi na mbere na kumurorera mwana to irimu no ndimurereire mwana mukihoya mukahoyaga atiriri ngai ahewa irimu muthuri na mucie wake agakoro ni uma gwako no ti tuikarita nake haha ri ningi wa irimu ni aciara muligo ri ngikorwo naguo irimu ndangihe mwana irio mumenye uu murigo uri ngikorwo naguo nyumba ino atigikoya yagutho kagata atausijari tuko na wewe sawa santi eliza muno imagine irimu ena mwana aturaikara nake na ninde mutungataga ibikona hard time tondu irimu ndigucia no he mwana irigu rithire angiamba kuria nutu kono ngona wira muritu muno Unu tohoe gai akaligiriri ya wake na akahikio ni mudu mwedete na mudu la mwele wati mudu wako mwishi ya lidia mwote. Hello Jesse. Okaruta mudhuri kubila. Exposure. Hey, kakade ule tomu miena woko uru neko kimio na woko uja agedhiyo kakia kia ulangia duranda kumuhikia. Gai mudhuri wake ho gai ni ya mwete na ni akahika wa ili mwana watesa atawe. Ataweza kana mwana. Hey, pastor. Tukio nagado mahano. Wairimu tabaka no hikio ni mudu kumweda. Taraka ite mwere. Tato mwere yugithia. Wairimu no hikera iti kukira nyusi gamotha mwe hau. Tato wairimu da get it. Ako huruka hau. Kwe mudu kahikia wairimu na ugu wahana tu na mwede. Tato wairimu da kahanya jana da get it. Na mwede tu mudu wako mwede na magia mwana matole. Gai, niki mwana atata kahika. Nana kupenda buri asante sana. Ataka na mwanaume ona guruka ruka kanio mudura muelewa ku mudugira irimu gugeni ucio ucio mugaga hau niwe ndirenda ngetha mbiri ningi ona mutheru ndai na ndutu anuwe mutumia mwega darahanya darakunaga ndakuria tukirirwo ku ndakuria uma na ku patani muhuni oyo makamaka muno tukimwira cioke thutha ikiu kikihuraga hau ni thank you for taking care of irimu amen thank you muhe murito Gai tike, ulito ni botole kue. Agere la goge hau. Oh, ni dikota na nake ni. Dikota na olimu. Mime na kuombe ala. Hey, thank you. Wow, thank you for the hard heart. Ada na ni ahe. Yoware ya golo. Thank you, thank you. Mwa igwa. Anajua kupika. Ajui kitu. Hakuna kitu elimu anajua. Anes tusimame hapo tumsaidie tumuonyeshe hivi na lugha lugha yake negenaga. Makalea mkawana mudhuri I love you lea. But tukianza kufikiria ati atakuja kuolewa ama nini tutaanza kuona maisha yake mwisho mwisho. Okay deda muone riri. Gayuri warutire wa elimu dutu yake mudha kali ya deda muone gayushi no kamurehera mudhuri. Gayushi na mutu ena mutulire wa elimu wemo koini ma gai so gai ni kuria kaumirira. Mwirimu agiala dhairuwa na mwodo hedewe na adu tufala roga metere watile mwirimu ukakoro waza kalete yo na misha aku ikakwe hana na niyo kaligia na ilofi ole yake nonyue na niyo kagia dhimu. E na adu tule hanaga na dhidhile agiwe vile asha usho tiga yu aleti. Dagete kiri. Ona nigi eliru wairimu waka hana ona kahana odigete kiri. Ayito kaha goli ya kayo na wairimu kani ninyona atadilo na uru. Nuhule niki mwaka kuonao gayoshio ake mutomela mudhuri. Oka mweda na mutulila wake yosheji kabisa atageti wake. Yes. Ati mulitu. I love you lea. Asante sana Isabella. So tuwe nage ulea wa hili mulea shua. Ona nire dena mwanawe na wadhawe ta wajuria. Kule ajuria kahika. Ona inyo na ajuria ni ya kahia musi. Thank you Peter. Thank you Peter. Ni ya kahia musi na ni ya kahia musi. Kwa kewa shikana na karito. Karito la kerewe ya juu hafa giwe. Wa hili mua atakuwa waifu mpua sana. Eh sababu hata cheat. Wairimu atakuwa metulia tu akiulizwa na mwanake anauta eh kajona steli niti kondo nyume te haha gaita heto huo na ndio mete haha huyo ndio bibi mzuri mimi huwa na hasila huwa una manager aje kikaa na wairimu imagine Mary ni kwenda ndimwendete kuma tene mwana utete ndira karaga ni rimwe wairimu jigwa nginyete hau ngeigwa ta ingimwe ndimukunje ugu ndimuige mororaini alekio kwa ogesagi Nika atuma udu toge kura kalia piyo. No wengire bafu edha apena shawa. Daika zaate. Dhitine zire. Atiko heha hudhu. Uhoro wakwanda hayani takuwa mbalu ziri hote. Ndali ya muno. Gaiguwa takalide. Na niyali usogo di. Au mahiwa kato kakadoko zaadhimu. Wamo kanya ka soka kaita aga maaina. Na wakamule maaina na ila isio. Sia maai. So ulamo kaniyo. Wamo kaniyo kamo kaniyo. Kaiguwa toge rakara. Nisao.
koguru kira twikaga tiete gutiko challenge nige muno na no urakare figwe to ngimugutha na ndwi mugutha na ni kake undu intentionally ogu ani go God change her story. Amen, amen. Unaweza penda God anipea mtu kama wailimu. Wailimu wako wamutumia mwega muno. Woi naelewa. Tia hudhu. Wailimu damu heni liye. Nige thatike kuyara giria. Damu heni liye dagitari auga. Eyari liya. Namba yangu diyo. 0727-81-1990. Chikiri ekedo. Tukakule wailimu dhafuri. Tukile tulemule laga na nyumi. Wailimu damu heni liye. Dagitari auga ateyaririo tukuri magego motho ni magukuruka na ni agotigwe takota kuria ngima agitiga kuyaragiria otherwise we limoni kuona jiongelesha usiku mzima leo uko na roho kubwa. God bless you, amen. Unahang unasikia wailimu alikuwa na jiongelesha the whole night hahurumuka keyaririe mathogothanio mathogothanio mwego du no ginyo kamuhenia dagitari ne itigirite muno cinda ndo ngema dagitari uwo magwo makuma gukurwo mothe maituothe tie kuyaririe agitiga na bado kuita maudu nduraga jokagira ginyo muthi uyu gwiraga mutiri undu muwe wairimu atokite nyitete padi uguo padi pereke kwa jimu pereke jimu elimu anyitete padi uguo ehutheku uguo agokahitukite riko akauga mutihera nduhera nduhera ndugatatirwo padi mora uga inwi ni uge kokea na ate tu ngeheo lea Mungu atakulipa yenye unafanya. You are a strong woman, amen. Padi mudu waka minyitete uwe waka uge ako kagabete taka wate ako kagabete taka zima meotoko kwa kiwaga mutiere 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 uze kora zeka padi joto kuwega na minyitete na moko uge nesha fashitura aluga ame kereli ya liko huwa sodu za kalango na wailisi zifika wapi. Thank you ani, thank you ani. Sisi atuja kuja kutaja karago huku na stories zake kwenye zilifika. Zilifika kwenye zilifika. Wachana na hizo watu taki ku. Wacha tukunye hiyo cha ingine inaendelea huko. Waigwa. So. Emo waigwa. Watu maginya hiti ya kulea guwe kwa wale ya amen. Watu naoni. Nini huwa subuwa. Iwa jitu hale story ingina. Kemudu waka kulea te story siya hili muna karango siya thiri. Kaiwa kondo siya thiri. Kaitaki nireha ukaita ikalire na mwanole ya daikaraga nake. No nidi ya kapagate jiguwe roza. Nidi ya kapagate atea mugeire. Nidi ya kapagate ame nidiye society na furuli wikaro kemenyaga mwana nini kwa nake. Kodi ya kapagate ero. Nesawa. Kuko siya kinireha usiya kinire. Ni waigwa rewu. Ndawikiri. Ya, nimeona pastari, nimeona asanti sana Mungu wa kubareki dabu dabu. Nitakuru uguruka. Numa uguruka. Bibi wanataka kurekodi. Mathiba karekodi. Atipadi. Yes. Lewu ure. Ati kurekodi. Mi nimezoea. Lewu niere. Lewu niere kegwere. Desi kwa miaka mege. Nene dire hania. Heaga. Oirimuwe kukumu. Iritu wawera sister yako. Wego kukunyo. Banewe eno maudu. Magema jataire maige. Wajiro wako. Mamini jataire kisagi. Lewu kurekodi. Ona utige makia. Nini mwoli rekodi. Na musoke mwoji kirie kedu. 0727-81-1990. Maletuwa nire ya kemashu. Mwoli rekodi. Musoke mwge. Nia kuhoyaga ke iria. Na mwkendi rekodi mutikari yonu kulikodi. Hale hena nabaya kwa adhi. Mwlega zegezi yeva ilo mwdo yuwe teheo. Najora ajaka zaga nabaya kende mwgole na wairi mwo suka. Sukari. Mwigwa. Yurudishwe story za pa. No anita. Nisho yudira shokie story. Wairi mwole gamweratele, wairi mpadiri. Eho deka goo, na hali kia kome hodherali. Uko hana kalatati kia hoto yiga gaito na shoko fridge. Uka tele, nuko hawa yiga na tisiu. Nedamo ira, tolalu gasha fashi. Toleta stole, toleta stole. Wairi mwole au manako udeile okete uge. Wai, moti hara, moti hara, moti gata atero. Ani tetege padi ugo na neke hodheku. Kenyo otoke ya tewega. Oka, ugete, wawai, moti hara, moti hara. Hei, adewa kai. Teko kea date, kei utoke hairo. Tokiwa, wawo, tokiwa na idu wada. Tu ihubereteo huu. Nudu tumwere amete.